Mapenzi ya zimu zitaweza. Wale wanazimanga eti Salome sijui kumbe jua Eman. Haya my man, angalia mindevu kama fagio. Kama utaweza ni. Ebani! Tunakunywa maji ya chumvi huko kwa raha zetu. Mm, kitambaa imefungwa na nani? Muangalie hapa mwenzetu hapa. Madam Bloody na guwe. Mwingi hata. Umondi na lazima tuasie msee wako. Hey, la salama wasiwe. Kwa raha zetu, huyu anaitwaje? Muite ni muite. Zari. Zari the boss lady. Kwa raha zetu. Raha zetu. Ndiyo huyo mimi sasa. Anaitwa Painkiller ama Salome. Uwe Salome. Salome, wito.